السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. نعم، تنمشكر الله سبحانه وتعالى كتجالية نعمة يا أفيا نوزيمة. تنمشكر الله سبحانه وتعالى كتجمويك ناني كتك كبني هجي جشفا حبزروك يا سنتا. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mwanadamu katika dunia hii kwa ajili ya ibada, na pia akamwekea mapambo ya kila aina ya viumbe kiwemo wanyama, mimea, majabali, mito, bahari na kadhalika. Hizi zote ni kwa manufaa ama zina faida kwa mwanadamu, ili na yeye apate kuwepesi wa kumwabudu Allahu subhanahu wa ta'ala. Pia katika viumbe hivi pia ambavyo vimemzunguka mwanadamu, pia vina hasara kwa mwanadamu iwapo mwanadamu huyu atavitumia katika njia mbaya. Wengine wanatumia miti katika kuroga watu, wengine wanatumia maji katika kuroga watu, wengine wanatumia mchanga katika kuroga watu, wengine wanatumia kila aina ya vitu katika kuleta ufisadi katika ardhi hii. Kama kawaida, mwanadamu hupatwa na mtihani, na mitihani hii inatokamana na mambo yake ya kidunia. Nafikiri tulitangulia katika nyuma kuelezana njia ambazo mwanadamu huyu anapata nazo mtihani, ikiwemo dhulma, kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kufanyiwa hasadi na kadhalika. Ili Mwenyezi Mungu akuangalie imani yako itaangukia wapi, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ama kukufuru. Naam, twende moja kwa moja katika lengo la siku ya leo. Leo hii insha Allah ta'ala tutaelekezana faida mbili tatu katika miti, katika tatizo la sihiri ambayo imekwama kwenye koo. Sihiri ambayo imekwama kwenye koo. Utapata watu wanalalamika ya kwamba, ustadhi, mimi nimeamka najipata kuna kitu hapa kwenye koo kimesakama, hakipandi wala hakishuki. Ama mara chatembea kinakuja kwenye koo kinasakama hapo, hakitoki nje. Hiyo ni sihiri, na mara nyingi sihiri kama hizi huwa ni sihirul maakul ama mashrub. Ile kuota kwamba unalishwa, kumbe unalishwa nyama ya maiti. Ama pia katika shughuli mbalimbali, pia kule katika masherehe, pia watu hufaniana husda kwa kutegeana vitu katika chakula, ndio pale unapata matatizo ya tumbo kila wakati. Ukijipata wewe una matatizo hayo ya kwamba kuna kitu kimesakama katika koo, hakipandi wala hakishuki, unakunywa maji lakini hakishuki, unajaribu kila mbinu, labda utapike lakini tatizo hilo halitoki, hiyo ni kwamba ni sihiri imesakama katika koo. Kipi cha kufanya katika kuondoa tatizo hili? Insha Allah Taala, tega sikio ili tuende sambamba katika faida hii. Unachohitajika hapa ni kutafuta mizizi ya ndimu pori. Mzizi ya ndimu pori, kisha na mzizi wa mbaazi, kisha upate na punje tatu za chumvi, kisha upate na punje tatu za ubani zuhra, na kisha upate kidonge cha bagahadi. Kuna ubani unaoitwa bagahadi, umefanana kidogo na ubani manemane. Kwa hiyo utatafuta ubani unaoitwa bagahadi. Ukishapata hizi vitu, kwa hiyo katika mzizi utachukua mizizi mitatu ya ndimu pori, utachukua mizizi mitatu ya ndimu pori, kisha utachukua mizizi minne ya mbaazi. Hii mizizi itakuwa ni saba, utaifunga pamoja. Mizizi mitatu ya ndimu pori na mizizi minne ya mbaazi. Hii mizizi utaikata vizuri iwe vipande saba.
mitatu ya ndimu pori, minne ya mbaazi. Utaifunga kwa pamoja, kisha utaisafisha, uifunge kwa pamoja, utaweka kwenye sufuria yako, weka maji yako kiasi, weka maji yako kiasi, yani kama vikombe vitatu kwenye maji, ili ichemke, ibaki vikombe viwili na nusu ama ibaki vikombe viwili. Kisha chukua utaweka na punje zako tatu za chumvi, utaweka punje tatu za ubani zuhura, kisha utaweka kidonge cha ubani bagadi. Utachemsha. Wakati wa kuchemsha usifinike sufuria, iache ichemke. Ikisha chemka, iache ipoe kiasi, utaweka kwenye glasi yako ya maji. Hiyo dawa utaweka kwenye glasi, kisha utaisomea. Ni vizuri sana ukasomea dawa yako hiyo kwa ajili ya kwamba ipate nguvu zaidi ya kufanya kazi. Utaisomea dua gani? Ibithwalu sihiri, zile aya ambazo za kubadilisha sihiri. Wa uhaina ila Musa na alqaswaqa fadayat alqafma yafikun wa qala fir'auna atuni bikulli sahirin alim. Hizo aya muadhatain, aya tukursi, hizo aya utazisoma, kisha utapulizia pale, kisha utatumia kunywa. Kunywa asubuhi kabla huja kula kitu chochote. Utakunywa asubuhi na jioni. Nimesema asubuhi na jioni kwa sababu kuna wale ambao wanaelekea makazini. Kwa hiyo mchana itaruka. Kama utakuwa uko pale nyumbani, basi tumia mchana, jioni na asubuhi, mara tatu kwa siku. Kwa wale ambao wanaenda kazini hawapatikani katika mchana majumbani, ama ubebe bila dawa yako. Iwapo utataka kubeba, unaweza beba kazini, utatumia. Kwa hiyo unaweza tumia mara mbili kwa siku ama mara tatu kwa siku. The moment ukiweka tu katika mdomo ile dawa, ukishakunywa tu utasikia mwili wote unasisimka, kisha pia unaweza sikia ka usingizi kazito kidogo kanakuja. Ukishakunywa unaweza sikia ka usingizi kidogo kanakuja, mzito kidogo. Hii ni kwamba ule sihiri inapambana tayari na dawa mara hiyo hiyo. Hakika utaona maajabu ya dawa hii, utaona kile kitu, edha utatapika, kwa sababu dawa hii iko uchungu kiasi. Utatapika ama usitapike, uendeshe, lakini ikishaingia ile dawa tu ndani ya dakika mbili tatu utasikia inakata kabisa kwenye tumbo. Yani itakata kama sekunde za kuhesabu. Utasikia kana kwamba kuna kijembe kinakata huko. Ni kwamba dawa imeingia na inafanya kazi kwa muda ule ule. Tumia dawa hiyo ndugu yangu, uliye na sihiri ndani ya tumbo, uchawi ndani ya tumbo, ama kitu kimesakama kwenye koo. Sihiri imesakama kwenye koo, kuna uchawi unaosakama kwenye koo, dawa yake ni hiyo. Wabillahi taufiq. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.